Mimi kitu nataka kusema ni kuhusu Gaucho. Gaucho amekuwa akisema yeye ni bunge president. Kila siku akisimama bunge president. Bunge president inafaa uonyeshe uongozi wako. Sasa wewe kila siku ukisimama unasema bunge president, na wenye bunge wenyewe wakishikwa hakuna kitu unafanya. Mimi ninashindwa na wewe. Hata kama unasema wewe ulikuwa ndani, mimi sikatai. Hata mimi nilikuwa ndani. Lakini wewe Gaucho, mimi ninajua ushafikia akina Raila, ushafikia akina Kalonzo, ushafikia akina huyu wa Jakoya. Lakini hata kusema tu niko na vijana wenye walishikwa na wakatoka ndani, at least tuangalie wewe Gaucho umenyamaza tu. Sasa wewe ni kiongozi gani wewe Gaucho? Mimi nimekasirika Gaucho, sababu kama wewe unasema wewe ni kiongozi wetu, kwa nini wewe usionyeshe hiyo uongozi? Sababu kama mimi mwenyewe nilijitoa ndani na pesa yangu. Na sisi wote tunapigania mtu mmoja. Eh? Sisi wote tunapigania mtu mmoja. Sisi wote tuliwekwa ndani ya prison sababu ya kupigania kitu moja. Lakini wewe Gaucho sijakuona hata ukisema wacha nitafute mandeno mahali yako, at least nimuone. Wewe umeenda kiendanga, ninajua ushapatana na wale unapatana nao, kama ni majano ushakupea umemanga. Mimi umeniacha tu hivyo. Bwana Gaucho acha hizo bwana. Gaucho kama wewe ni kiongozi wetu onyesha uongozi bwana. Eh? Hata ungekuja hata na ka shopping tu useme acha nitafute mandeno, yeye ametoka sales, haye ana mbele, ana nyuma, at least nimpe ka shopping, at least aanzie hapo. Hakuna. Hata kama ulitoka ndani, wewe ukutoka ndani na pesa yako, wewe ulitoka ndani na pesa ambayo ni chama ilitoa. Lakini mimi nilitoka ndani na pesa yangu. Hata tuwe Gaucho tu kusema acha nitafute mandeno ilikuwa ngumu. Hata kuambia tu akina Raila ama waambie wa Jakoya ama waambie Eugene ama waambie Kalonzo seme kuna kijana yetu mmoja alishikwa akawekwa ndani. Nuu kijana ni die hard wa Raila Amolo Odinga. Wacha hata tumupaye hata sukari kilo moja tumupeleke. Tumuambie tu pole kwa kuweka kuenda jela. Tunapigana na wewe uona kula peke yako. Tunapigana na wewe unakula peke yako. Bwana Gaucho acha kutupima akili bwana. Mimi sijai kuongelea vibaya, lakini leo mimi nitakwambia ukweli. Usitubebe hivyo bwana. Uona kuja na tu sisi tunatembea njia moja, alafu wewe unapiga kono unaenda peke yako. Hapana bwana. Tuona nuru. Sasa wewe utakuwa natumia tu jina wewe ni bunge president, na hakuna kitu yenye unafanya kuonyesha wewe ni bunge president. Jina bunge president ndio nakulia. Sisi wenye unaongoza hakuna kitu unasaidia. Ah bwana, mimi nitakwambia tu Gaucho wazi. Mimi najua wewe kutumia pesa yako kutoka Gaucho. Mahali huko kama utapatana na Raila Odinga, utapatana na Wajakoya, utapatana na Eugene, upatane na Kalonzo, upatane na Mother Karua, waambie ukweli bwana. Waambie kuna kijana ambaye ni die hard wa Raila Odinga aliyekuwa ndani. Na vile aliyekuwa ndani hata pole tu peke yake hakuna. Bwana mimi nakwambia Gaucho. Mimi nakwambia ukweli. Kwanza nimekasirika na wewe sana sababu wewe unajidai wewe ni president wa wabunge la mwananchi na hakuna kitu unasaidia bwana. Mimi nimeshakwambia kama utaichukua uichukue, kama utaki ukae. Asante. Mimi nataka kusema hii.